wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Karibu tena katika dawati letu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Hebu na tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, na huu ndio wakati ambao vilabu vinafanya sajili mbalimbali. Tumeona Simba Sport Club wameweza kumchukua mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Saido. Sasa siku ya leo Young Africans wameweza kufanya usajili mkubwa sana ambao na uhakika huu usajili hawezi kujutia. Bwana, siku ya leo uongozi wa mabingwa wa kihistoria wameweza kuweka wazi kabisa kwamba wamemalizana na moja ya mchezaji ambaye anaoledi, hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone. Engineer LC ameweza kuweka wazi katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba tayari wameshamalizana na raia huyu kutokea pale Mozambiki. Mnaweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, kwa kuwa Luis Jose Miquissone ni moja ya mchezaji ambaye ameweka rekodi kubwa sana sana, na kiukweli ni moja ya mchezaji ambaye anajihudi. Mimi nikumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu pendo kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.